Mimi nasema kama Nurukanga. Najua 207 Kalonzo alikosea watu. Lakini mimi siwezi chukua mzigo hata wengine wanapiga Kalonzo na hawakupiga kura 207. Ni kweli. Hawakupiga. Amukuwa na ID, amukuwa na hata mnajua kura inapigwa aje. Unakuja tu kupiga hapa Kalonzo. Tuheshimu Kalonzo kama kiongozi wa hii taifa. Tuheshimu, respect Kalonzo. Kalonzo tumheshimu. 2027 ndio hatutakuwa na option. Kalonzo ndio best. Kupeleka Ruto nyumbani. Bwana, sikia, waje tunakabisha. Sikia. Wewe ngoja. Ngoja, sikia. Mimi tunagomana na mtu. Sikia. Ngoja kwanza niambie Omoji. Omoji mimi si ya kudharau. Ukipewa cho Omoji usimamie town, wewe ni tajiri mbaya sana. Nimejui. Nimejui. Hiyo ni pato kwa bana yangu usiku kwa nimeacha cho mimi. Mtu wa class 3. Kuna hapo kwa cho. Sawa sawa mimi ni cho. Mimi ni pato. Nitaongea kidogo niachie watu waongee. Mimi naitwa Nurukanga. Mimi nataka niambie wa Kenya. Kenya mzima, mambo ya Kalonzo Musyoka. Saa zingine mtu akikufanyia mazuri, kuwa mtu wa kushukuru. Hiyo ni ukweli wa mambo. Tunajua Kalonzo 07 alikosea Raila, na kila mtu akajua kweli baba Kalonzo amekosea baba. Na Kalonzo alikuwa kwa ballot, baba alikuwa kwa ballot. Kalonzo akawa number 3 na baba akawa namba 2. Na kukua namba 2, baba alilazimishwa kuwa namba 2. Basi kama Kalonzo ni mubaya, kati ya Martha ya Kalonzo na Martha Karua, nani mubaya? Martha Karua ndiye alitoa macho, akaambia Kibaki, ukiacha hii tutakuua. Ukiacha hii tutakung'oa meno. Martha Karua huyo ndiye anaongea. Martha Karua amekuwa deputy wa Raila ama hajakuwa? Sasa amekuwa. So kati ya Martha Karua na Kalonzo, nani alikazia mwingine kiti? Si Martha Karua ndiye alinyima Raila uongozi? Mwenye akasema nitapiga Kibaki kofi. Wako KCC, usiku aliapiga Kibaki usiku, saa 6. Nyinyi mnaona tu Kalonzo, kwa sababu Kalonzo yeye pia alikuwa anajitafutia. Na akapita katikati yao, ana maneno. Na wakaenda kuunda serikali. Sasa nyinyi kila wakati mnasema Kalonzo ni msaliti. Kalonzo ameacha kusimama mara 3 na si ati hana pesa. 15 years. Alijua hata senda. Bwana, ni sawa. Kwani baba naye alikuwa na haki atashinda? Hiyo ina kamba. Alikuwa 100% anaingia. Mr. Speaker, tukiongea tuongee ubaya wa mtu na tuongee uzuri ya mtu. Kalonzo ameacha kusimama mara 3. Hiyo ni 15 years. Akisupport Raila Odinga, ameacha utofauti yake kando. Na ukiangalia venye wakamba wanapiga kura, wanaweka block. Bloona baba aendelee nimembaka. Wakamba wanapiga block sababu ni wachaji. Si mambo, wakamba wako na kura 1.8 million. Hiyo sio kura kidogo. Waluya wako tuko na kura 2 million na tunapiganga madoadoa. Wakamba wameshinda Waluya kupiga kura. Hapo kanga! Wakamba wameshinda Waluya kupiga kura. Wanaweka block. Kalonzo ndio kinara Ukambani. Wewe hatuna kinara. Hatuna. Bwana. My friend. Wewe unajua maana ya kinara? Ni kama Kisumu anaekanga block kwa sababu Raila amesema. Wanafuata Raila kwa sababu baba amesema. Kalonzo pia anafuata juu Kalonzo amesema. So mimi nasema kama Nurukanga. Najua 207 Kalonzo alikosea watu. Lakini mimi siwezi chukua mzigo hata wengine wanapiga Kalonzo na hawakupiga kura 207. Ni kweli. Hawakupiga. Amukuwa na ID, amukuwa na hata mnajua kura inapigwa aje. Unakuja tu kupiga hapa Kalonzo. Tuheshimu Kalonzo kama kiongozi wa hii taifa. Tuheshimu, respect Kalonzo. Kalonzo tumheshimu. 2027 ndio hatutakuwa na option. Kalonzo ndio best. Kupeleka Ruto nyumbani. Hivyo. Kama si Kalonzo ni babu wa wino. Hakuna mwingine. Hakuna. Nani mwingine sema? Hakuna. Nani? Hakuna. So, mimi nasema hivi. Kalonzo mimi namheshimu kama kinara
wa Ukambani na kama kiongozi wa hii Western. Tukikuja hapa tukuongea, tusipige Kalonzo sana, tumdhalilishe. Ni kiongozi na hako na watu nyuma yake. Venye tu baba hako na watu kutoka Nyanza, ndio venye pia Kalonzo hako na watu kutoka kule Ukambani. Tunapompiga hapa Wakamba wanasikia vibaya. Ni the same tu. The same tu venye watu wanapiganga hapa Raila. Naona pia nyinyi mnachangamuka. Hamtaki kumpiga. Ni kwa sababu mko wengi. Mko wengi hapa. Mnasupport Raila mko wengi. Mimi pia nikiwemo. Mimi siwezi kubali upige Raila. Na pia the same time siwezi kubali upige Kalonzo. Tutapambana. Hata kama uko peke yako. Hata kama niko peke yangu tutapambana. Pea Kalonzo respect. Na if you cannot respect Mheshimiwa Kalonzo Musyoka kwa hii bunge, I'm going to deal with you. Mimi siwezi ruhusu Kalonzo achezewe kila wakati kila wakati. Kalonzo sio mtoto mwenye mnapiga piga mpira huku na huku. So, mimi nakimalizia, tunaheshimu Raila Odinga kabisa. Na nyinyi mnalaumu Kalonzo, mnalaumu Kalonzo. Hii maandamano yote Kalonzo amekuanga ndani. Mbadi ya kukua hapo. Na hendi anapiga mdomo kwa mida kama mumama. Saa hii wameona baba ameingia kwa serikali, wameweka hapo makende. Na no, wako na nominated MP. Wakina Joho. Wakina... Sema Joho. Wakina Joho kwa ni nige. Yes. So, mimi nataka nisema hivi. Baba Raila Odinga, tunakuheshimu. Ukienda kupewa masiezu kwa Ruto, tunajua uko uko, mnafanya dialogue. Hii bunge ya Jakaranda, chukua CS mmoja, mimi sijasoma, chukua mwenye amesoma. Ndio tutajua umeappreciate bunge la mwananchi. Kwa sababu hii bunge la mwananchi limekufa na Azimio, kufa na kupona. Ukituka, kama mimi mwenye sijasoma, chukua milioni mbili weka kwa akaunti yangu. Nifanye biashara zangu. Hey, mimi sijasoma na siwezi pewa CS. Chukua milioni mbili, tuma kwa akaunti yangu, niende nipige naye biashara. 2027 nitajipanga na hiyo pesa. Omoji mwenye anasemanga amesoma, pea hicho moja huko town afagie. Hiyo ni pesa. Bwana. Bwana, sikia, wacha tukabishe. Sikia. Wewe ngoja. Ngoja, sikia. Mimi tunagombana mtu. Sikia. Ngoja kwanza niambie Omoji. Omoji mimi si yakudharau. Ukipewa cho Omoji usimamie town, wewe ni tajiri mbaya sana. Nifanyujui. Nifanyujui. Hiyo ni pesa. Wale watu Omoji, wale watu wamepewa cho town, wanaingizanga 20,000 kila siku. 20,000. 20,000 per day. Baba. Eh, ndio. Cho moja. Mimi nakutafutia kazi. Unataka gani nataka? Ukipewa cho Omoji utaandika hapo hapo. Nimesikia. Sasa mimi nasema hivi. Mimi Raila usinipee pesa, mpecho. Chukua hiyo milioni mbili. Oh moyo. Mimi nipee choko. Chukua manager pale. Choko. Mimi nasema hivi. Umekubali pesa 200,000. Baba mimi nakuheshimu. 2 milioni. So mimi nataka kumalizia kwa kusema, baba tunakupenda, na hii bunge la mwananchi, kumbuka bunge zote za mwananchi Kenya mzima. Sasa hiyo ndio una control state house. Ruto ana power. Naenda kukojoa state house hata mimi na ndii. Wewe hauna kitu ya kukojoa. State house baba. So mimi nasema hivi. Baba sai wao ndio uko state house na una control huko. Mimi kwa maoni yangu ya hapa Jakaranda, mimi kama Nurokanga, ukinipea choo moja pale town,
nitaandika hapa vijana zaidi ya 30 kazi. Mimi ndio nitakuwa manager. Chukua milioni 2, pea moja aenda kule leo wasichana, niche atarudi baadaye. Thank you very much. Haya, haya, haya.